ndani ya stendi moja kubwa sana Tanzania. Zuchu anashuka kutoka ndani ya gari kisha anapokelewa na Menina akiwa sambamba na baba yao. Ilikuwa mara ya kwanza Zuchu kukutana na baba yake mzazi. Hata Menina pia ilikuwa mara yake ya kwanza kukutana na mdogo wake Zuchu ambaye ameishi maisha yake yote huko Dodoma kwa mama yake ambaye hakubahatika kuolewa maisha yake yote. Yaani ameishi maisha ya single mother, yani mama ambaye hana mume. Malezi yote ya Zuchu amelelewa na mama yake huku muda mwingi akitumia kusoma. Hivyo alikuwa anaenda shuleni akirudi nyumbani anaishi na mama. Baada ya kuwa mkubwa akiwa tayari ameanza chuo huko Dodoma, aliwasiliana na baba yake hatimaye kuamua kukutana na baba yake angalau kufahamiana naye, maana siku zote alikuwa anaishi kumtumia pesa za matumizi na kuwasiliana naye kwa njia ya simu bila kuonana. Lakini swala la Zuchu kukutana na baba yake halikuwa wazi kwa mama yake Zuchu. Badala yake ilibaki kuwa siri kati ya Zuchu na baba yake, kwa sababu mama yake Zuchu hakuwahi kuruhusu Zuchu kukutana na baba yake, kitu ambacho kilikuwa kigumu upande wa Zuchu, maana hakujua sababu kubwa iliyopo kati ya baba yake na mama yake mpaka kujenga wadui mkubwa kiasi kwamba mama yake akawa hataki Zuchu akutane na baba yake. Zuchu alichukuliwa na familia yake upande wa baba yake rasmi kuanza safari kwenda nyumbani kwa baba yake, huku akiwa na Menina ambaye ni mkubwa wake. Nimefurahi sana kukuona tofauti na tulivyokuwa tukionana katika simu, huku tukiishia kuwasiliana kwa video call tu. Leo nimefarijika sana kukuona ndugu yangu. Unifikie mimi Menina. Nahisi mwenye furaha sana leo ni mimi kukutana na wewe. Nafarijika sana kuliko kawaida. Menina na Zuchu waliendelea kuzungumza wakati huo. Baba Menina alikuwa bize kuongoza gari kuelekea nyumbani. Baada ya lisali moja hivi, walifanikiwa kufika nyumbani kisha Zuchu kuingia ndani kwa ajili ya kuoga. Baada ya kumaliza kuoga, waliketi mezani rasmi kwa ajili ya kupata chakula. Menina na Zuchu wakiwa zao mezani kwa ajili ya kupata chakula cha usiku. Mama Menina alikuwa zake chumbani, hata hajatoka kumtizama Zuchu ambaye alifika hapo nyumbani kwake. Ndani ya chumba chao, ugomvi mkubwa ulijitokeza kati ya baba Menina na mama Menina. Yote hayo ni kwa sababu ya Zuchu. Hatimaye umeamua kumleta huyo mtoto wa malaya wako humu ndani. Umemtumia hela kwa ajili yake miaka yote hiyo, hujatosheka. Hatimaye umeamua aje kabisa ndani ya nyumba yangu, sio? Mke wangu, tumia akili tena, naomba jitambue. Zuchu, Menina na Rayu, wote hawa ni watoto wangu. Hapa nyumbani kwao, wala haijalishi hawajatoka ndani ya tumbo lako hawa wote. Lakini unataka kuwachukulia kama watoto wako, kama ambavyo unamchukulia Menina. Basi Zuchu na Rayu ambaye bado hajafika hapa lakini anategemea kufika hapa kesho, wote wanatakiwa kuishi humu ndani kwa sababu mimi ndio baba yao. Nikwambie kitu, labda sio mimi mke wako, labda sio mimi mama Menina, lakini kama kweli mimi ndiye mama Menina, tena mke wako halali wa ndoa, watoto wako hao wote ambao umewapata nje ya ndoa, humu ndani sitaki kuwaona. Nakupatia masaa 24 tu ili swala ulimalize, kinyume na hivyo tutaonana wabaya. Baba Menina, baba Menina, sikia nikwambie kitu wewe. Watu huwa mnajisahau sana. Tena wewe ni moja kati ya watu ambao hamna shukrani hata kidogo. Leo hii unasema kwamba Rayu na Zuchu wataki humu ndani kwa sababu eti ni watoto ambao wamepatikana nje ya ndoa. Umesahau kuhusu wewe, umesahau wewe mwenyewe nilikuokota barabarani hapo ulipohujii baba yako wala mama yako. Vipi wewe, nikikuita mtoto wa mtaani ambaye hana wazazi, utajisikiaje kama nitakuita jina hilo? Nyamaza, inatosha. Basi acha kusema hivyo. Nyamaza tena, usithubutu kusema hivyo tena. Inamaanisha unalipiza au? Hapana, sina lengo la kulipiza wala simaanishi hivyo ambavyo wewe unafikiri, lakini nilitaka nikukumbushe kitu katika maisha. Una sababu ya kuwabagua hawa watoto. Yaani wewe una tofauti na vijana wa sasa hivi ambao wanasema hawawezi kuwa mwanamke ambaye tayari alishazalishwa mtoto, ili hali wanajisahau wenyewe wamelelewa na baba ambao sio wao, baada ya mama zao kuolewa wakiwa wamezalishwa tayari. Naomba usinisogelee kuanzia leo. Tafuta mke wako ambaye atakuwa anakukumbatia usiku. Wala usipate shida katika hilo. Mbona kitu kidogo sana? Baba Menina alionyesha msimamo wake mwanzo hadi mwisho, hakuweza kubadilika hata kidogo. Aliamua kuwakusanya watoto wake wote bila kujali mkewe atakuwa katika hali gani. Kitu pekee alichokiamini watoto wake ni damu yake, hivyo hakutaka kutelekeza mtoto wake hata mmoja katika maisha yake. Ndio maana akajitahidi kuanza kuwakusanya taratibu. Zuchu alisababisha wakati mgumu sana kati ya mama Menina na baba Menina, kiasi kwamba siku hiyo baba Menina alilala chini ya sakafu kisha kumwachia mkewe kitanda. Baada ya mkewe kuchukizwa na swala la kuwachukua watoto wake aliowapata nje ya ndoa kisha kuwapeleka hapo nyumbani alipokuwa anaishi,
Menina na Zuchu walikuwa hawajui kinachoendelea kati ya baba Menina na mama Menina huko chumbani. Wenyewe walikula chakula kisha wakaelekea kulala, maana siku hiyo Zuchu alikuwa amechoka sana kutokana na safari yake kutoka Dodoma hadi Dar es Salaam. Asubuhi kulikucha siku nyingine tena, mama yake Zuchu alitamani sana kwenda kumtembelea Zuchu maeneo ya chuoni kwa ajili ya kumuona, kwa sababu alikuwa amemisi sana binti yake. Tena aliamua kufanya surprise bila kujua kwamba Zuchu yuko kwa baba yake Dar es Salaam. Zuchu aliamua kwenda kwa baba yake Dar es Salaam kwa siri sana bila kumwaga mama yake, kwa sababu alijua fika kwamba mama yake angemzuia kwenda kwa baba yake kama angemtaarifu. Mama Zuchu akiwa njiani kuelekea chuoni alipokuwa anasoma Zuchu, Zuchu wakati huo alichukuliwa na baba yake hadi katika kampuni yake iliyokuwa inajihusisha kutengeneza mikate na mandazi. Nimekuleta huku nataka nikuoneshe moja kati ya sehemu zangu ili kusudi siku moja ukimaliza masomo yako ujue kuna kiwanda cha baba yako ambacho unatakiwa kukiendeleza. Tukitoka hapa tutaelekea uwanja wa ndege kumchukua ndugu yako mwingine anayetokea Taiwan. Huyo naye ni dada yako kutoka huyo Menina, anafuatia Rayu ambapo mama yake anaishi Taiwan lakini ni Mtanzania vile vile. Baba, we naye ulikuwa balaa. Kwa hiyo kumbe kuna dada zangu wawili au kuna zaidi ya hapo? Baba Menina alicheka. Alafu akajibu, Zuchu, hapana zaidi ya hao. Yupo kakenu mmoja lakini mama yake alishagoma kunikutanisha naye kwa sababu ya imani yangu na yake. Yeye ni mtoto wa Kiislamu, tena familia yake imeshika dini sana. Kwa sasa yuko huko Uarabuni na mama yake. Mama yake ni Mwarabu, nilikutana naye huku Tanzania, walikuja kuwekeza katika kiwanda changu. Kumbe jina lake anaitwa nani huyo kaketu Mwarabu? Mama yake hakuwahi kuniambia hata jina la mtoto, kwa madai kwamba ningemroga mtoto huyo, kwa hiyo hata jina lake silifahamu. Zuchu na baba yake waliendelea kuzungumza huku wakizunguka huku na kule ndani ya kampuni hiyo ambayo inajihusisha na masuala mazima ya kutengeneza mikate na mandazi. Hatimaye walifika katika chumba cha wafanyakazi ndani ya kampuni hiyo. Zuchu alijikuta anatazamana na msimamizi mkuu ndani ya kampuni hiyo ya babake, ambaye alikuwa kijana mdogo tu lakini uwezo wake mkubwa sana, kiasi kwamba aliaminika na bosi na kupewa majukumu makubwa ndani ya kampuni hiyo. Muda huo huo Zuchu na huyo kijana wakiwa wamekutanisha macho yao, baba yake Zuchu alimtambulisha Zuchu kuanzia kwa huyo kiongozi mkuu wa kampuni. Daniel, huyu anaitwa Zuchu, ni binti yangu wa tatu lakini pia wa mwisho kwa mabinti zangu wa tatu. Daniel alinyosha mkono wake kisha kukamatana na Zuchu baada ya utambulisho. Nimefurahi sana kukufahamu Zuchu, karibu sana ndani ya kampuni hii. Nashukuru pia kukutana na wewe Daniel. Wawili hao waliendelea kushikana mikono bila kuachana kama vile sumaku na chuma. Daniel, mwachie sasa, maana bado naendelea kumuonesha mazingira. Kisha kutakuwa na kikao, kuna kitu nahitaji kuambia kuhusiana na huyu binti yangu. Ah, samahani bosi, nilijisahau. Daniel aliachia mkono baada ya bosi kumwambia, maana alijikuta anaendelea kung'ang'ania mkono wa Zuchu, asitamani kuachilia mkono huo. Lakini hata Zuchu alijikuta anajisikia raha sana kuendelea kushikana na Daniel. Zuchu aliendelea kutembezwa ndani ya kampuni hiyo huku Daniel akibaki na maswali mengi yaliyokosa majibu kuhusiana na Zuchu. Kwa maana muonekano wa Zuchu alikuwa ni mwanamke fulani mzuri, yani nywele zake zilikuwa singa kiasi kwamba ana chembe chembe za huko India. Hilo swala likamfanya Daniel ajiulize kimoyomoyo, hata sikubaliana na swala hili, ngoja kwanza nimtafute Menina nipate taarifa kamili kuhusiana na huyu Zuchu. Daniel alimpigia Menina, lengo kuuliza habari kuhusu Zuchu. Wakati huo huo Menina mwenyewe alikuwa ameshakufa na kuoza kwa ajili ya Daniel, lakini kumwambia ukweli ndio ilikuwa bado kisanga. Daniel akiwa katika harakati za kumtafuta Menina kwa njia ya simu, baba Menina alikuwa zake na Zuchu wakiendelea kutembezana maeneo mbalimbali ndani ya kiwanda cha kutengeneza mikate na mandazi pendwa ndani hadi nje ya nchi ya Tanzania. Menina binti yangu, na kuona kiasi gani unajiweka karibu na huyu Zuchu bila wasiwasi wa aina yoyote. Namchukia sana Zuchu, huo ndo ukweli, maana Zuchu ni kipenzi cha baba yako kuliko hata wewe. Sijui hata kwa nini Zuchu anapendwa sana na baba yako ili hali wewe ndio upo naye siku zote. Naofia uwepo wa Zuchu hapa kila kitu kitaharibika. Mama, sijakuelewa unamaanisha kitu gani hapo. Zuchu nafahamu amekuja kuonana na baba kisha ataondoka kurudi zake Dodoma huko chuoni kwake. Wasiwasi wako kitu gani mama yangu? Mbona unakuwa kama hujiamini? Menina, usilolijua ni kama usiku wa kiza kinene sana. Fumbua macho yako kisha tazama mbele uone ni kitu gani kinenda kutokea katika maisha yako. Mama, unamaanisha nini? Mbona sikuelewi? Zuchu anatakiwa kufa, wala hatakiwi kuishi tena, maana kama ataishi wewe huna maisha. He, mama, mbona umefika mbali hivyo? Hapana, mimi siwezi kuwa pamoja na wewe katika hilo. Wala sitaki tena kusikia hizo habari zako. Nachokijua mimi, baba ananipenda sana, wala hajawahi kuacha kunitimizia mahitaji yangu mimi. Menina alionekana kwamba
hayuko tayari hata kidogo kushirikiana na mama yake katika mawazo ambayo mama yake alikuwa nayo kuhusu kumaliza maisha ya Zuchu bila hata sababu yoyote ya msingi. Wakati Menina na mama yake wakiwa wanaendelea kuzungumza, simu ya Menina ikasikika ikiwa inaita ndani. Haraka Menina alinyanyuka kisha kukimbia hadi ndani kwa ajili ya kupokea simu hiyo. Hey, Mungu wangu, Daniel leo amenitafuta. Menina alishangazwa sana baada ya kukuta simu kutoka kwa Daniel, mwanaume ambaye anampenda sana lakini namna kumwambia anashindwa. Ingawa ni moja kati ya wafanyakazi wa baba yake, lakini Menina alikuwa mzito sana kufunguka kwa kweli uliokuwa ndani ya chembe chembe za moyo wake. Daniel, mambo? Menina alipokea simu hiyo kisha kuzungumza kwa mapozi hali ya juu sana. Utazani Daniel anamuona. Lakini swali la Daniel lilimtoa Menina katika mudi ya furaha aliyokuwa nayo, mwisho kujikuta anaingia katika mudi ya hasira na chuki ndani yake. Menina, samahani, kuna kitu nilikuwa nahitaji kufahamu. Kuna mgeni hapo nyumbani kwenu anaitwa Zuchu? Ndiyo, ni mdogo wangu lakini mtoto wa mama mwingine. Tumechangia baba lakini mama tofauti. Oh, vizuri sana. Kuna kitu nilikuwa naomba kutoka kwako rafiki yangu. Natambua wewe ni mshikaji wangu sana, kama utanisaidia swala hili kwangu itakuwa vizuri sana. Ehe, niambie kwanza kitu chenyewe. Menina, nimemuelewa sana mdogo wako, lakini anaonekana mtu wa mapozi sana, lakini vipi kama ukifanya mpango nikafanikiwa kumpata, tafadhali rafiki yangu. Daniel, unazungumza nini wewe? Menina alishtuka sana baada ya Daniel kumweleza swala hilo, maana hata yeye anampenda sana Daniel, lakini alikuwa anasubiri Daniel aanze kumtamkia. Mwisho Menina huyo huyo anapewa kazi ya kumtongoza Zuchu, tena mtu ambaye anamtumia hiyo kazi ni Daniel, mwanaume ambaye Menina amempenda kinoma noma. Daniel, fikiria kitu kabla ya kutenda. Sitaki kusikia tena hilo swala tena, na kuomba kaa mbali sana na mdogo wangu, maana nitamweleza baba kila kitu kama utendelea, kwa sababu yule mdogo wangu na bado angali anasoma. Menina, nimekuelewa, nombo nisamee. Na siwezi kurudia tena, hizo habari zibaki kwangu na kwako, yasifike kwa mzo yenu, maana naogopa kufukuzwa kazi. Menina alikata simu kisha kuketi kitandani na kuanza kulia. Menina alisimama baada ya kulia sana chumbani kwake, akajitazama katika kioo. Kuanzia sura yake iko bomba, umbo la kutosha lipo tena, mrembo kweli kweli, lakini anashangazwa kuona Daniel anampatia kazi ya kumtongoza mwanamke mwingine. Menina, nina tatizo gani mimi? Mbona niko vizuri tu jamani? Rangi ninayo, sura ninayo, shepu la kutosha, mazoezi ya kukata tumbo nafanya, lakini mbona wanaume hawataki kunitongoza mimi? Menina aliumizwa sana na swala la Daniel kumwagiza kwa Zuchu, kiasi kwamba siku hiyo ilianza vibaya sana kwa upande wake. Menina akiwa chumbani kwake anawaza kuhusiana na Daniel, mama yake akaingia chumbani kwake, lengo kuendelea kuzungumza naye kuhusiana na swala la Zuchu, bila kujua kwamba kuna mtoto mwingine anakuja Tanzania kutoka nje ya nchi. Na nadhani nimekuonesha kila kitu isipokuwa chumba kimoja peke yake. Sijakuonesha wala kuna mtu yeyote ambaye anaweza kuingia ndani ya chumba hicho isipokuwa mimi pekee. Lakini wakati ukifika siku moja nitakuingiza ndani ya chumba hicho chenye siri kubwa sana kuhusiana na kiwanda hiki. Hicho chumba ndicho kila kitu ndani ya kiwanda hichi. Mtu pekee ambaye anatakiwa kuingia ndani yake ni mmiliki mkuu wa kiwanda, sio vinginevyo. Nimefurahi sana hata hivyo ambavyo umenitembeza maeneo mbalimbali. Kwangu mimi ni heshima kubwa sana baba yangu. Lakini kwani yule kijana ambaye umesema ni msimamizi mkuu wa kiwanda hiki, yeye haruhusiwi kuingia humo ndani? Daniel hana thamani kama wewe. Zuchu na Rayu, watoto wangu watatu, hakuna hata mmoja kati yenu ambaye ameingia ndani ya chumba hichi. Kivipi Daniel aweze kuingia? Wakati sahihi ukifika utapata majibu. Kwa sasa naona muda umefika, ni wakati wa kwenda uwanja wa ndege kumpokea ndugu yako mwingine ambaye ni mdogo wake Menina, lakini mkubwa wako. Nimekuelewa, lakini vipi kuhusu Menina? Kwa nini tusiende kumchukua ili kusudi tuongozane wote kwenda kumpokea huyo Rayu? Hujakosea, wazo zuri, lakini muda umeshaenda sana, tutachelewa kama tutaenda tena nyumbani. Zuchu na baba yake walitoka ndani ya kiwanda hicho, lengo likiwa kwenda kuingia ndani ya gari kisha kuelekea uwanja wa ndege kwa ajili ya kumpokea Rayu ambaye ni mtoto wa pili kati ya watoto watatu ambapo mkubwa wao ni Menina, huku mtoto wa mwisho akiwa Zuchu. Zuchu alikuwa na mapozi sana, hata kutembea kwake ilikuwa anatembea kwa mapozi sana, swala ambalo lilikuwa linasababisha wanaume wengi kupagawa naye kipindi walipokuwa wakimwona.
Licha ya Daniel kuchangiwa mara baada ya kumona Zuchu kwa mara ya kwanza vile vile, moja kati ya wafanyakazi ambaye alikuwa anafahamika kama Rafael ndani ya kitengo cha masoko katika kiwanda hicho, alijikuta anageuza shingo yake kumtizama mrembo Zuchu wakati alipokuwa anatembea kuelekea lilipokuwa gari. Rafael alijikuta anamtizama mpaka akajikuta anakosea kugonga muhuri katika karatasi moja ya muhimu sana za oda iliyokuwa inatakiwa kutoka ndani ya kiwanda hicho. Mungu wangu, nimefanya nini hiki? Karatasi yenyewe hakuna nyingine, nafanyaje hapa? Balaa lingine hili sasa. Yote haya ni sababu ya macho yangu na huyu mtoto wa bosi. Nifanyaje sasa kumaliza hili tatizo? Rafael alijikuta katika wakati mgumu sana baada ya kuharibu karatasi hiyo muhimu sana ya oda. Haraka ilibidi kuinuka kwa ajili ya kumfuata Daniel kwenda kumweleza ili kusudi waone namna gani wanaweza kumaliza hilo tatizo haraka kabla halijafika kwa bosi. Zuchu na baba yake wakati huo walifanikiwa kufika ndani ya gari. Kabla hawajaondoka kutoka hapo, simu ya Zuchu ikawa inaita. Mama huyu anapiga simu. Sijui ameshajua kama nimekuja huku, hata sielewi. Zuchu alizungumza hivyo kabla hajapokea simu, maana siku zote mama yake huwa hataki Zuchu kuwasiliana na baba yake. Wala alikuwa hataki Zuchu kukutana na baba yake, hivyo hata swala la Zuchu kutoka Dodoma hadi Dar es Salaam kwa ajili ya kukutana na baba yake, mama yake ilikuwa hafahamu. Pokea simu, zungumza naye, tena mwambie ukweli kwamba upo na mimi muda huu. Hapana, siwezi kufanya hivyo maana nitamuumiza sana mama yangu. Zuchu alikuwa hayupo tayari kutenda kama ambavyo baba yake alikuwa anahitaji yeye kutenda, kwa sababu alihofia kumuumiza mama yake ambaye siku zote amekuwa hataki kabisa kumuona Zuchu akiwa karibu na baba yake mzazi. Maisha Zuchu amekuwa bila kujua ukweli uliopo kati ya mama na baba yake, kiasi kwamba mama yake kumzuia kuwa karibu na baba yake, ili hali Zuchu amekuwa anamuona baba yake anajitoa kwa hali na mali kwa ajili yake. Mama, kwema? Kwema, habari ya wewe Zuchu? Nzuri, sijui wewe mama yangu. Habari za huko nyumbani? Salama, vipi uko wapi? Zuchu alinyamaza baada ya mama yake kumuuliza swali hilo ambalo lilikuwa gumu kulijibu, maana alitambua ili kujibu swali hilo lazima atazungumza uongo, sio kweli. Zuchu, natambua huwezi kunijibu kwa sababu unaogopa sana kusema ukweli, lakini pia huwezi kuniambia uongo mimi mama yako. Lakini nafahamu kila kitu kwa sasa. Haupo chuo wala haupo Dodoma, badala yake umeondoka kwenda Dar es Salaam kumuona baba yako mzazi. Natambua ujui kwa nini siku zote nimekuwa sitaki uende kuonana na baba yako, kwa sababu hutaki kunisikiliza madhara yatakayokupata. Naomba usije kunilaumu mimi. Mama, naomba unisamehe tafadhali, lakini ningefanyaje ili hali baba aliniita huku mimi? Kama kweli mimi ni mama yako, kesho nakutumia nauli asubuhi nikuone hapa Dodoma. Mama, nimekuelewa. Zuchu alikata simu baada ya kuzungumza na mama yake. Anasemaje mama yako? Mama anataka nirudi nyumbani Dodoma kesho mapema. Hapana, kesho kuna kikao ndani ya kiwanda, watoto wangu wote watatu lazima kuwepo. Haijalishi, lakini lazima uwepo. Nitazungumza na mama yako leo, kila kitu kitakuwa sawa. Mama yako yuko sahihi kabisa, wala hajakosea, lakini nitajitahidi kumwelewesha kuhusiana na swala hilo. Na imani tutaelewana, ondoa shaka kuhusiana na hilo. Nitafurahi kama kweli utazungumza na mama yangu aweze kunielewa. Daddy, lakini pia nahitaji kujua ni sababu gani ambayo inamfanya mama yangu hataki kuona na kuwa karibu na wewe. Kitu gani umekoseana na mama hadi kufikia hivyo? Baba yake Zuchu aliwasha gari kisha safari kuelekea uwanja wa ndege kuanza rasmi kuelekea kwenda kumpokea Rayu, ambaye ni mtoto wa pili kati ya watoto watatu, huku Zuchu akiwa ndiye mtoto wa mwisho baada ya Rayu. Zuchu alianza kupewa simulizi fupi kuhusiana na chanzo cha baba Zuchu na mama Zuchu kutoelewana hadi kufikia hatua ya Zuchu kutengwa mbali na baba yake. Zuchu alitulia kwa ajili ya kusikiliza kisa hicho kwa umakini mkubwa sana. Ni miaka mingi sana iliyopita, niliamua kumwoa mama Menina ambaye ni mke wangu hivi sasa. Wakati huo tayari nilikuwa nimeshapata naye mtoto mmoja ambaye ni Menina, mtoto wangu wa kwanza. Kipindi hicho hicho nilikuwa na mtoto mwingine ambaye ni Rayu, lakini nilitengana na mama Rayu baada ya kuchukua jukumu la kumchagua mama Menina kisha kufunga naye ndoa. Mama Rayu alichukia sana kisha kumchukua Rayu na kuondoka naye kuelekea nje ya nchi, maana alichukizwa na swala la mimi kumuoa mama Menina kisha kumwacha yeye, ili hali alitegemea kwamba yeye ndiye ningefunga naye ndoa. Ilikuwa changamoto kubwa sana upande wangu, maana sikutegemea kama ningetengana mbali na Rayu ambaye ni mwanangu. Nililazimika kuzoea kuishi maisha mapya ya ndoa nikiwa na Menina, mwanangu pekee ambaye nilibakia naye katika mkono wangu. Lakini pia nilikuwa naishi na mama yangu mzazi ambaye umri wake ulikuwa umeshaenda sana, hivyo niliamua kumuoa mama Menina, lengo kumwangalia mama yangu wakati napokuwa mbali naye, maana nilikuwa sio mtu wa kutulia nyumbani kutokana na majukumu yangu ya kazi ambayo yalikuwa yananikabili.
Baada ya kumuoa mama Menina, alimuondoa msichana wa kazi ambaye nilikuwa naishi naye kama msaidizi wa kumwangalia mama yangu. Madai yake alihisi kwamba huyo msichana wa kazi alimkuta nyumbani kwangu baada ya kumuoa ni kwamba alikuwa mwanamke wangu, jambo ambalo sio kweli kabisa. Maisha yaliendelea nikiwa na mama Menina, Menina na mama yangu mzazi na yule dereva wa familia ambaye kwa sasa anafanya kazi kama mshauri wangu mkuu mbali kwamba ni dereva wa familia. Baada ya miezi miwili kupita, nakumbuka ilikuwa siku moja majira ya usiku tukiwa kitandani, mke wangu ambaye ni mama Menina aliniambia kwamba amechoka kupika chakula mara mbili. Mume wangu, maisha haya yashanichosha. Unamaanisha nini kusema hivyo mke wangu? Mbona sikuelewi? Namaanisha hivi, habari za kupika chakula mara mbili mimi siwezi kwa kweli. Yaani nikupikie wewe chakula tena nipike chakula kingine ambacho hakina chumvi kwa ajili ya mama yako. Kiukweli mimi nachoka bwana. Nilinyamaza kwa muda kidogo nikifikiria kitu gani cha kumjibu mke wangu. Mama Menina, natambua wewe ni mtu mzima sio mtoto. Kabla sijafunga ndoa na wewe, tumesha kuwa wapenzi kwa muda mrefu sana. Unatambua kila kitu kuhusu mimi, hata kuhusu mama yangu. Ulikuwa unatambua hilo. Wewe ndiye uliniambia nimuondoe yule msichana wa kazi, huku ukidai kwamba yule ni mwanamke wangu mimi. Ulisema utafanya kazi zote peke yako. Sasa leo hii kitu gani ambacho unaniambia mimi, au umeshasahau ndani ya miezi miwili? Kiukweli sikatai, lakini ndiyo nimeshindwa sasa. Tafuta msichana wa kazi ambaye atakuwa anasimama kwa ajili ya kumhudumia mama yako. Mimi nitabakia kukuangalia wewe na familia yangu, maana ulinioa kwa ajili yako na hala sio kwa ajili ya ukoo. Nimekuelewa, nivumilie kidogo, nitatafuta mtu wa kumhudumia mama yangu, wala hakuna tatizo katika hilo. Kiukweli niliumizwa sana na kauli hiyo kutoka kwa mama Menina, lakini nilijitahidi kuvumilia nikiwa kama mwanaume. Sikutaka kuonesha hali yoyote mbaya kwa mke wangu. Hatimaye kulikucha siku nyingine tena. Asubuhi yake nilisogea katika chumba alichokuwa amelala mama yangu, kisha nikamgonga mlango. Nani? Mwanao hapa. Vipi mama, unaendeleaje? Ah, salama tu. Sijui wewe umemkaje mwanangu. Mama, namshukuru Mungu kwa kweli niko salama, lakini kuna sehemu nilihitaji twende leo asubuhi. Kuna kitu nahitaji twende ukakione. Jamani, mbona asubuhi sana? Lakini sio mbaya, maana hata mimi nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe. Nisubilie nijiandae basi tuondoke. Nilitoka zangu nje kwa ajili ya kuweka sawa gari yangu, huku nikimsubilia mama aweze kutoka ndani tuondoke. Nilipofika ilipokuwa gari yangu, nilimwona dereva wa familia ambaye pia alikuwa mshauri wangu mkuu akiwa anafuta gari. Leo ninahitaji kuendesha mwenyewe gari hii. Wewe tumia gari nyingine kuja kazini, maana hii gari nitatumia mimi na mama yangu leo. Dereva alinielewa hivyo, akawa ameachana na swala zima la kusafisha gari, akawa amerudi ndani kujiandaa kwa ajili ya kutoka na gari nyingine. Mama yangu alitoka ndani baada ya kumaliza kujiandaa. Alikuwa anatumia fimbo kutembelea kutokana na kwamba umri wake ulikuwa umeshaenda sana. Mama, hakuna sababu ya kukaa siti ya nyuma ili hali nipo mimi na wewe leo. Nilifungua mlango wa mbele kisha kumsaidia mama yangu, hatimaye akawa ameketi. Kisha tukaanza safari kuelekea kiwandani ambako niliamua kwenda na mama siku hiyo. Wakati tukiwa ndani ya gari, mama aliniambia, mwanangu samahani kama nitakosea, lakini naona nikuambie swala hili mapema kwa sababu siku zangu za kuishi zimebaki chache sana. Naogopa nikipoteza maisha yangu nikiwa nimekuacha katika tanuru la moto. Mama, mbona unazungumza habari kama hizo? Unamaanisha kitu gani kusema hivyo? Namaanisha hivi, mke ambaye umeoa sio sahihi mwanangu, bado hujapata. Maneno ya mama yalinishangaza sana kwa sababu ilikuwa mara ya kwanza kumuona mama yangu anazungumza kitu kuhusiana na mahusiano yangu ama kuhusu mwanamke wangu. Siku zote hajawahi kujishughulisha na swala lolote ambalo linahusiana na maisha yangu au swala lolote kuhusu mwanamke wangu. Swala hilo lilikuwa la kwanza kutokea kwa mama yangu, kitu ambacho kilinifanya nishangazwe. Mama, kwa nini umesema hivyo? Na imani kuna kitu ambacho umekiona kwa mke wangu hadi umesema hivyo. Mke wako ni binafsi sana mwanangu, siamini kama atakuwa anakupenda kweli. Jaribu kumchunguza, labda mke wako pengine kuna kitu ambacho anahitaji kutoka kwako. Siku akikipata, pengine ataondoka kabisa kwenye upande wako wa maisha. Mama, nimekuelewa, nitalifanyia kazi hilo. Vizuri kama utalifanyia kazi mwanangu, lakini simaanishi umwache mke wako kwa sababu ya kauli zangu mimi, isipokuwa nitaji ujue aina mwanamke wako ili kusudi ujue namna gani ya kuishi naye. Mama, nashukuru kwa hilo, lakini kuna ombi ambalo nilikuwa nahitaji kutoka kwako kama linawezekana. Lakini wala usijali kuhusu hilo, zungumza tu na kusikiliza mwanangu.
Natambua unafahamiana na watu wengi sana kule Dodoma. Naomba unitafutie mtu ambaye atakuwa vizuri kukuangalia wewe. Namaanisha msichana wa kazi ambaye atakuwa vizuri kukuhudumia wewe. Nipo tayari kumlipa pesa yoyote ile. He, mwanangu, mke wako aliwahi kugombana na wewe kisa msichana wa kazi. Kivipi leo tena unataka msichana wa kazi? Kwani mke wako amekwambia hawezi kunihudumia mimi? Hapana, sijasema hivyo mama yangu, lakini nimefikiria mimi mwenyewe nimeona kuna sababu ya kupata msichana wa kazi tena. Nimezungumza na mke wangu kuhusu hilo, amekubaliana nalo kwa sababu yeye mwenyewe amekubali kuzidiwa na kazi. Kama ambavyo unamwona mke wangu ni mrivu sana. Na imani hata wewe unapata wakati mgumu sana kuhusu chakula, isipokuwa uweze kuniambia tu. Niliamua kuficha ukweli moja kwa moja, lengo kutunza heshima ya mke wangu, maana sikutaka mama yangu ajue kwamba mke wangu amesema hawezi kunihudumia mimi pamoja na mama yangu. Oh, haya, hilo halina shida kama kweli mke wako amekubali mwenyewe na umeshamaliza kuzungumza naye. Kuna binti amemaliza kidato cha 4, matokeo yake sio mazuri, kwa hiyo yupo kijijini tu, hana kazi. Acha nizungumze na mama yake aje kwa ajili ya kazi hiyo, maana mama yake ananifahamu vizuri kwa sababu wakati anaolewa mume wangu ambaye ni baba yako ndiye alikuwa mshenga wake. Vizuri, kama ndio hivyo, zungumza naye hata muda huu. Mungu alisaidia kweli, siku hiyo mama yangu aliwasiliana na huyo mama wa binti ambaye alikuwa huko Dodoma. Tulikubaliana malipo kisha nikatuma nauli muda huo huo. Likabakia swala moja la kumpokea. Mimi na mama yangu tulienda hadi kiwandani. Siku hiyo nilifanya kazi hapo kiwandani nikiwa na mama yangu. Tulizungumza mambo mengi sana kuhusu maisha hadi muda wa jioni, ambapo nilitoka na mama yangu kwenda stendi ya Ubungo kumpokea binti wa kazi ambaye alikuwa anatokea huko Dodoma. Nikiwa na mama yangu tulifanikiwa kufika stendi ya Ubungo. Kipindi hicho stendi ya Ubungo ilikuwa bado haijahamia Mbezi. Baada ya muda kidogo, gari kutoka Dodoma ilifika, ambapo ndani yake alikuwa binti wa kazi. Jina lake alikuwa anaitwa Selina, ambaye ni mama yako mzazi wa sasa. Zuchu alikutwa na mshangao mkubwa. Kwa mara ya kwanza alifahamu kwamba Selina ambaye ni mama yake amekuwa msichana wa kazi za ndani nyumbani kwa baba yake. Baba yake Zuchu aliendelea kumwelezea historia kwa lengo la kumfahamisha Zuchu chanzo cha mambo yote, hadi mama Zuchu kuonesha chuki kubwa sana kwa baba yake Zuchu. Wakati huo walikuwa ndani ya gari kuelekea zao uwanja wa ndege kumpokea Rayu ambaye ni mtoto wa pili kati ya watoto watatu. Sasa pati tu itakuja na mambo gani? Je, nini chuki kubwa ambayo ilisababisha mpaka mama Zuchu kutokuelewana na baba Zuchu? Na itakuwaje kuhusiana na kampuni? Nani ambaye atarithishwa kampuni kati ya watoto watatu? Na vipi kuhusiana na mama Menina, atafanikiwa kumuoa Zuchu? Na vipi kuhusiana na Menina, atafanikiwa kumpata Daniel? Na vipi kuhusu Daniel, atafanikiwa kumpata Zuchu? Oh, yep, and Dax Media. Mimi ni Dax_Dwiz. Karibu katika ulimwengu wa masimulizi. Hapa ndipo ambapo unapata simulizi swafi kabisa. Sasa usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu pale pindi zinapotoka.